I mean, we don't provide security because of an individual. We have a constitutional responsibility to protect our people. A few moments later. I can confirm to every Kenyan in this country that the life of Matiangi is at risk. William, Hawa askari wali raid kwa Matiangi. Walikuwa wanataka nini? Hakuna kitu wanataka. Haya, guy wacha. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate. Sijui wanatafuta handshake. Excellency, tuko pamoja na wewe. My friends, sahau mambo ya handshake. Rauni kama this time hakuna handshake. Sitaki mambo ya handshake. Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Sitaki mambo ya handshake. Watu wawache upuzi.